تحديد. Aya, Nadi, un pago y la vigilancia utilizó a una persona. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wafulshizi watukufu wa isoti ya radio Tialanzi, assalamu alaikum. Aya na hadisi za leo nchini. Janja, ay, faji manya, ay manya, afonde wawe, ani wafunga jobe, ay, nukushumanya be, mwenyezi vandratu munu, mwezi wanibada, manya benta zintu dukan hawa manya olisho sintambishe, usta hantini, shontu tsa otopara, hantilo tsa hawa, ama konde fulani, unapie zintu vani, usta halo be, ngalia nsta kilo mbili zanganu, kilo ya shurungu, wala, wala ozanya maja obe, kavasu tu tsa hoko tsopara honu kana bada tadia mana nusu kilo tu wamtilinya manyangi tshindu yagal wasi ndari zime izintu ai bamje mazao bana wasi tumomona anafza afza vet tabasu ngre tumyantu funga sofisa nyomwe ngule tamati ngavide real shirin tamati zinka zvimwa hatu hunu ai benzo vimia rangudu wawe kazi vima bosi nifimia sayilo real mia anso vimia paro pare nyingi kilo real mia aaa tatamati nesi vima aja wantilia basi tamati za real shirini yuso nazo kaskanya nyingi na mtu rudu hawe ajo janja haa basi wangamu sazo tiza na suki angino sinire janja tsumo nivankia anisa mswalihina ntongo pia hao vani muskito vimaja ube wakulishi mwanya otezefshiri mwanya aa basi kwa heri vandra tsumo ntafaza astaghfirudza shada la ilaha illallah astaghfirullah shalkul jannata ilahi wa na'udhu bika minanna mkwana simba Bada anunua ya madhuli yahe awaswidi dagoni hamshawahi Beni Kwez Hai Tila watu lono izintu tizo pia zitimu Zintu wakasta tizo mwanza nangu Wawo Sidele mbaloro na jenduburi haraka futarike na bonera Arla jenleo Mwenye basi ngano ini inkilonga Kilo mbili? Hewawe, ini kilo mbili? Gati mwini saa. Basi tamati. Tamati? Tamati zo kilo? Haa. Yuka zati mta kubali. Wantu kumi, Basi mwanyama nmwa shite kutena. Nduka alinyama nyingi tumun vaniyo alimba. Wantu kumi na mwanyama nmwa shite kunu. Mta kubali. Haa. Basi mimi huregeza zitu zini tongo ya tabu bweni. Ngano ni tu kusona mbeni gati kilo mbili ngano ya kilo mbili. Uti zini wa janja. Ah, takubali. Takubali. Haya basi mimi simregeze yazo. Mwambie vime basi. Siki nombro yangu na hicho mwenye. Janja.
Naam. Tuzo ilo abwina ndekeza nazo piyara kaza timu. Shinishinu nka mtao. Nka mtao jeje. Izintu razime vanwa jama wazo na naumuzi watu mungu. Abwina haraya, abwina haraya. Abwina haraya, yorongula mabwina haraya. Bawa vima vasa. Tuzo. Vimanga niyo, vimana mniyo ni wangu. Angalia, wahindregi ya tinavani rito manhana na tumu inaonto no shalita hamfalume. Vimiazo vanualawa, wende unregi ya tinambakaza kaza timu. Angalia, ishirungu tisho. Mnjanu tiyo. Angalia, angalia tamati. Uyo no? Nye. Ukubali, uono nganu, uono shirungu. Timu malanyo sitambike timu. Tizo sunuza host timu. Enda unrege vanu junamemba kaza timu. Mana odaba. Tabini ya nyingi timu. Enda junamemba kwena hambia tena mbale de nyo. Basi titoja. Tabini ya nyingi timu nifani. Hari mtu mu mtini hangu mtu mfiwa mtu enda tarongola mba gawu. Yuzo ngoli zishava sani. Kesi nandrongo si mtu itu. Ohab kolo Simba. Oh, famje mazangu jeje mwanya. Fajeje uti hisashe susulza faula havi. Nyangu leo tina wajenu wa jola odagoni. Tilemewa niti. Wendo kamba vulishia mwanya. Tilemewa zituzini hajanja. Dukana hae. Janja anaduka? Anaduka hae. La ilaha illa Allah. Mwezi mgure mutasuki awisi. Basi mwanyangu mnyawale tilemewa zitu naenda dagoni. Bwena nambia mbari. Inganu kachuyo tukatino kilo mbili bwena rwamba zote kilo mbili na ishurungu kashatimu tiregea janja ndere man hana ho azivimi matsona hangu na mti zono mba zitimu anisiregea na zodagon wawe harumwe yakini ya ho wakati maordona mba kavungano nsi juvani na janja kautili ya hile usumambia utsangano akubalika akubali na yani lizeka wawe bia mwanyangu anibiaje jitselo. Ah, vavo uono amba kilo mbili se, libwe la kilo mbili kalti ya huna tia nganu ya simu. Libwe la kilo mbili tula fete talkensi. Na ingani tula fensi, fete taivimi kilo mbili mwanyangu. Wahu ibia. Basu ujwa jamba nibia. Ah, ama hikima janjamrumi ya vavo ti mjua be paka vavo shartu msoja nfutari da gonde nfutari vonu hambie. Tikubali basi. Neni juwe tumu antongo janjamrumi ya vavo. Tikubali. Oh, jua mshe. Tuhunu taa dalola manu ndidukana ya baba. Basi dalola manu ndilonde li sivimu wa shau? Mehe, li sivimu wa. Ah, baude azinazide za bakika sivimu. Ah, Basi baude halole osu ulinda nini shu tutungia janja ifanya baba. Ndi halole, siri sonsoja. Wakati maharbi yangia, banawasi amwasulia mkolo Simba. Ewa, sasi riftari risa, tikatu hambia mbavale, na hija hunu nso hambia, mwanantongo wajanja amfanya harimu wa imiza ni ya hevali. Sufu lishia saidi. Na korongo amba vali rali lishana, vali vali hadisi rali lishana. Tifanya mwau tundifu, baanvi wa na baanvi wa maduka na bazari. Tipara amba vwa baanvi ya wantu, amba zimizanza wa sisifanya mwanantongo wa huibia. Bavo na kona. Subhanallah. Na kona. Amba borare ndi hamfalume, mfalume darasani ukawantu wengi, labda mfalume hivi antongozini, wantu watozilisha beti nzuzuri na tsumuni, tarongo amba mtu ujoibi ya kai tsumu kaivo, beti nzuzuri. Mada wantu we manto, wantu mbao tabia za shina mnazinkasi na juu. Wantu wame mizanza ozo vima fete. Bivu alu waja mba wasi. Kufanyo kaza la. Sofi. Lutambi jibovu. Sarende hamfalume. Nende hamfalume risopara maelezo zaidi.
Sarasasu lukomo. Habari za mjini tini? Habari za mjini mfalume de hukamba vachongo zvirao. Mazao kula na ntongo. Endelea. Vachongo zvirao mjini vana mbazo tinzuzuri. Minhum. Minhumu vantu zi mizani zao wasifanya mantrongo amba useta nwakilia shurungu weja da kuni ipara mbele robo kilo. Aundo nwanusu kilo uja wipara bazile garamia. Yo haram. Vavu de na venza mana alo yumpara mwanyangu vavu mkolosi mba. Alo tsanusu kilo ya nyama tarahisha da goni vimwa ila wa robo kilo. E, tamwili. Heri lina kilo mbili zanganu mwenye. Abe nusukuli ya nyama mka angavi. Kumi. Zito yo. Mkolosi mba sabu ukura. Kilo mbili zanganu mwenye vila kilo tu. Maberede mema. Mazao yo fumua. Mpata asara. Mazao hakiao. Basintu ngo yo hatuar. Nami susuru ngo wavani. Kwa lina upata asara mkolosi mba. Uwode janja kwezi. Askar. Na ndre arengo asulva na mingine ishoka shamiza nisha heshu. E wala pesi. Haa, la araka, pesi. E wala. Falmo kwez, janja atuani na imiza ntia. Hai, haime wago, kwelu mazali zina lisumtuwa kamba janja. Wawelu wamliza mkolo simba izuntru. E wallah kwez, inazuzika simu. Tuzujua wasa namba simu wakaza simu. Amnu hasi? Naam. Haa, tarujuele ifaraya imizani. Mfalume nsituhu mwamba imizaniyo vahano janjati ya wezintu wa hivima uvandolati ya wezintu mkini imizaniyo ifungwa shuma unsini. Askar! Nnam! Kirenge tawangalie utunde! Ewa alwa kwezi! Shomba kana waso wapeu! Ai! Mfalume! Vwa shuma sishan shile unsini! Kira mne monsota ni... Mfalume! Kipu! Askar, mbe uwe hanyaye! Bwana wasi. Naam. Usome aya au sura al-Mutaffifin. Naam ni tafsiri evan. Ni tafsiri ya shonga shinshema van. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wailul lil mutaffifina. Liyo suhambi ambao zwajera moro ngama moro wanyumwibao. Mujitimbia huyo. Alladhina idha ktalu ala nnas yastawfuna wantu ikomba yamovimiwa womia mbazimizanzao zitimu yani usuva mfano mtu tajiri amba sunu ankarafu haimi hale mmeskinile mampake karafu itimu imizani reme bahal wa idha kaluhum awazanuhum yukhsiruna yani huo wantuani ambezi mizanzao kasitimu wasiba ala yadhunnu ulaika annahum mabuthuna liyawmin adhimi maskini nao kasifikira amba watu baathi wasuku kundi bwavu siku ya kiyama yawma yakumu nnas lirabbil alamin siku hiyo watorongo antini siku watu imambeleza mwezi nguna zana damwotu pia. Ukia mwenye au kwa kia? Sikia mwenye. Mfalume mizani lele mizani tambo. Haramu mizani lele tinunua kamwena na ile mtataparo yanga. Waambie hukumao. Kolo Simba. Naam. Regea no askar. Naam. Sunga na Kolo Simba baba omrege umvinge mwenye huo. Anamvimie zunza Kolo Simba zile pia zinunua wale. Ewa mako hizi. Ah, Banasu. Oh,
Hujua mshii aya Qur'ani didi uyuswafi. Ah, ile isirongo wa strongo pia mtu wanambe Qur'ani kama si strongo kaya rongo lwa gani. Tumauri janja ahimo utaha shindru atavimwe shu swafi tashukenti. Bae mwufi mwe mwe. Atamwe. Atamwe. Banasu jomba wapeu mshii. Nanike. Nanike. Hoi. Banasu wapeu na strongo de haki. Atanga mizuwa nyawe. Aduwa. Hey janja na minsan hudise mwafaraga kama si mtu warkio dukalino nparhavi. Wala chulu kwa jono notu rileke ya natufa mwashintu rane vwa chan patani buvani zijo faiti vani vanda tsumoni kakiri utuwa mwashintu haki mwanyangu awa na hadisi isukia leo mkava moja na janja ikawa mbakade kamarali Banawas Abu Mgazi, Mkolo Simba Hassan Abdallah Ibrahim, Askar Tex Mohamed, Bamojana Mfalume Mohamed Salim Wafi. Mtumshe wa Mkolo Simba akade Laila Monet. Mkolo Simba akade Laila Monet.